Hey baba, unikulize. Maana maisha ni nini? Mimi binafsi, maana kuishi na maisha imenikwepa. Sina hamu hata kidogo. Nimechoka kabisa, nimechoka. Kweli binadamu ni watu ajabu sana. Utashinda amekikosoa na kukuamulia kila kitendo unachofanya maishani mwako. Utasikia ati oo, sadiki kufanya hiki. Oo, sadiki kufanya kile. Kana kwamba wana uhuru wa kufanya hiki. Uhuru wenyewe, nani aliupea? Babu, uone ni vyema nikiishi maisha yangu bila kushinda nimechungwa na watu wenye wivu ambao hawana uhusiano wote nami, kushinda wamenikosoa katika kila jambo ninalofanya. Nisipoongelesha anasema sadiki maana mavingu, sadiki na madharau. Chakushangaza pia nikiwaongelesha anaanza kunipiga vijembe wakati sika. Kuilione zaishi na watu kama babu. Kweli binadamu ni sumu. Sumu hatari hata kuliko ile nyoka. Kwa maana babu, nimeamua nataka kuondoka kwenye huu ulimwengu hivi leo. Nataka nije kule uliko. Angawa huko hakuna watu wenye maudhi kao. Alafu babu, msimamo wangu ni dhabiti. Ni lazima nije leo hii. Kwa hivyo wewe kuwa tayari kunikaribisha.